This is recording session, bro. This is your pony. It's a recording session. Kama huyu ako na mic ndio anaongea. Nafanya mchezo gani tena? Nataka pale bas. Lakini zangaa sana ulipoona. Sasa wewe na wapi? Mabaya kwaona unalimika sana kusaidia mmoja hapa. Yaani hata mimi mtawasimia kama wewe. All right? Kuna nani? Dawa ambie. Mzee. Amelala sana. Amelala sana. Samzera pa tumepanga mangapi? Matano. Nuki jana. Hey rais. Timu ndomo. Mane. Dai, kana kina tunet, naizo baba kwa wapi? Toa kwa wapi na tunet? Kwa wapi? Kama kwa dia mzee. Pa kwa wapi? Shobia bwa mturi. Kumu mzee, tunampanga mturi, tunampanga. Ona kwa nini? Kwa dia mtu apanga. Kwa tumepanga mambo matano kwa mbele. Tumepanga mangapi? Matano. Ukijana sasa naita amba bana. Japo tumunyama. Kutu mnyama. Hii pesa si mdomo, lazima kuwa rahisi. Pesa ni ngaga. Mali. Penda juriza. Umuze. Na Uhuru. Wala manilala. Badi ya kura, pali ile kunywa pombe. Kama wewe, kwa hiyo muisi. Huyo muisi kikunywa pombe, huyo jamaa ataniibia. What happened? I'm going to go to the house. I marama ya nini kutoka marama? Kitoa pia marama. Amalizie bwana. Amalizie bwana. Wewe kama mambo mambo ya alama ya mtu usiingilie hapa. Raila Odinga tunajua venye alifanywa na wewe siku moja hadi unaweza fanya hivyo. Si kupenda kwake kuwa na hizo alama. So usilete personal issues hapa ya Raila Odinga. Usianze kuchochea. No. Ukiongea hivyo mimi nitaumwa nikuwekelee ngumu. Wewe unajua Raila ametoka wapi? Unajua Raila amefanywa mambo mangapi? Yote ingia mangapi? Haya vita huko. Haya wapi vita huko? Kinao ya jamaa. Vita huko kwa. Anakalishwa jamaa chini bwana. Hata kama ni member, hata kama ni member, personal ya Raila Odinga asituletee hapa. Asianze kuniuliza ati Raila ametoa wapi alama. Hiyo sio swali. Aenda muulize. Pia hiyo haina muulize. Hiyo sio haina Wananchi, hatutakuja hapa vita.